the election, laws that were arrived at with jointly. What's your take on this particular move by Parliament to come and maybe discuss the election laws, maybe to pass some amendments as the joint opposition? And two, because I'm also saying some of the things on table will do with the election campaign finance, which will also express concern about saying that there are no regulations in place to compel you to present your bank accounts. What's your take on this? The first part of your question is actually the subject of this statement. And if you read this statement, it will actually answer it. But let me just say this. We are saying that the law had just been passed by Parliament. The Act has now become operational. Before it is implemented, they are rushing to try to amend it through these regulations which they have introduced in Parliament. Particularly of importance here as the ICT part of the voting infrastructure, which they don't want. If the new law actually provides for biometric voter identification, in other words, each and every Kenyan must provide their biometrics, either through the fingerprint or through your irises or through DNA. So that on the polling day, you must be identified electronically, biometrically, by thumbprint, then is when you are allowed to receive the ballot papers and vote. That is what they have a problem with. Because if that is implemented, then you will prevent the dead who resurrect on that day, vote, and then go back to their graves. This is what we are trying to prevent. That is what the Jubilee is worried about. That is the reason why they are rushing now back to Parliament to remove those clauses. And then to say that there must be also manual backup. Because at the moment you just said it must be electronic. And it must provide the biometric data. Now the amendment which you are going to read, you will see, is providing for the so-called backup. That backup basically takes us to where we come from, see, where they will go back to manual. And then you'll have this multiplicity of registers. As we are talking, what we are saying here is that there is no one acceptable register. Remember, during the petition, they said there was a black book, there was a green book, then there was a biometric register. So there were a variety of registers, not even one. And all over the world it is known that there can only be one voter register. You cannot have several registers. This is what IEBC had. This is what enabled them to manipulate the result last time around. So you're saying that first, to do a proper audit of the register, there must be one known register. And therefore, people are required to go back and authenticate their biometric data so that then you know these are the people who are registered now as things stand right now. Then the audit can then proceed thereafter when you have a proper register. That is not being done. Secondly, you're saying that this KPMG, which has been appointed, has no experience in auditing registers. They don't have any kind of experience, so nobody knows how they were selected. And our view, we think that they basically have selected a user-friendly audit firm, which is going to basically come out and ratify the register with all its flaws as things stand. So this itself is something that we have an issue with, okay? Third one, you're talking about the bills which they brought, like this campaign financing. Yes, we get a campaign financing is okay, it needs to be regulated. But then there must be proper laws. They came out just the other day, woke up and said that all the candidates must have bank accounts
with a list of the signatories to those bank accounts so that they can be able to monitor your expenditure. The thing is that as things stand right now, there are no candidates. The nominations have not been carried out by any political party. The ones that we have are basically aspirants, but we don't have. So there must be a law that is in tandem with the realities on the ground. See, how do I begin to be opening an account when I have not yet been certified by a party? You'll find that, you know, one constituency, one political party, has got 10 aspirants. Now, do all these 10 aspirants have to then have an open bank account? Or are you dealing with just candidates who have been nominated properly by a party as candidates? So all those things need to be properly spelled out in the law. And that, I think, is the essence of that campaign finance bill, which is right now, all those regulations which are before the House. Now, how does IEBC require you to open an account before the regulations themselves have been passed, approved by Parliament? The regulations are now before the House. I was being told that I did not meet the deadline last week before the regulations have been passed. You're putting the cart before the horse. So something is wrong somewhere. Now, with regard to these commissioners, they're saying that there cannot be a vacuum. The law that was passed does not provide for any transitional arrangement. Okay? But in any case, if they go back to the report, it said that those commissioners should have left by 30th of September when the new commissioners are supposed to come in. But this idea which Jubilee has been peddling, that you cannot have a vacuum at the IBC, is very strange indeed. Because you remember, when they removed Mr. Mumo Matemu and his team from the ESCC, it took months. The ESCC was operating merely with the executive officers. There was no commission. Why was there a vacuum there? Right as we are talking, the same institution does not have a chairman. When Mr. Kinisu was left, why did not they not ask Mr. Kinisu to remain in office until his replacement is found? So what is so special about the IEBC? These commissioners are being retained for one purpose only, to help prepare a rigging mechanism for IEBC, and also to preside over procurement. They are basically interested in commissions which they are getting from the contractors. That's why they are rushing to make all those commitments before the new commissioners come into place. So the commissioners are going to come and be faced with a fait accompli. And we are saying this is not acceptable. There's a lady here. Ukaguzi wa sajili wa piga kura. Kisha pili, unasema kwamba kusalia ofisini kwa makamishna ni njia moja ya kushiriki udanganyifu kwenye uchaguzi mkuu ujao. Japo zile kamati mbili ambazo zilikuwa zimetengwa ili ama zimebuniwa ili kuangalia yale mabadiliko ambayo yanapaswa kufanywa tume ya IEBC. Moja wapo ya mapendekezo ilikuwa kwamba kunapaswa kuwa na commissioners pale ofisini ili kuhakikisha kwamba maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao yanaendelea. Pasiwe na maswala kwamba tumekosa muda ama nini nini, ili kwamba kuhakikisha kwamba pia tarehe uchaguzi ibadilishwe. Kwanza leo hii sisi kama upinzani tumeeleza hofu zetu kuhusu matayarisho ya uchaguzi ujao. Sisi tunaona kama kuna njama ya kuiba tena kura katika uchaguzi ujao. Vile tume ya uchaguzi imefanya mambo tangu ile kamati maalum iliyobuniwa kati ya CORD na Jubilee
kukamilisha kazi yake. Maana yake ile kamati ili tayarisha mswada ambayo ilipitishwa na bunge. Baada ya bunge kupitisha hiyo mswada, tukaona kwanza upande wa Jubilee wakaanza hii sarakati ya kujaribu kuchelewesha mambo. Vile ninavyojua haya mambo yalifanyika wakati muda tulijua ilikuwa imebaki kidogo. Kwa hivyo ilikuwa ni dharura. Lakini tofauti na haya, bunge yenyewe ilichukua wiki mbili kabla hawajapeleka hiyo mswada kwa rais aweke sahihi. Rais na alipopewa hiyo mswada tena yeye akachukua wiki mbili kabla hajaweka sahihi kuidhinisha. Baada haya wakasema ati itachukua wiki mbili nyingine kabla hajakuwa sheria. Ilipokuwa sheria tena sasa tukaunda ile jopo ya kuteua wale makamishinas wapya. Wakati tumeteua hiyo jopo wakasema inatakana aweze idhinishwa mpaka jaji mkuu naye vile vile aingie ofisini. Kile vile ninavyojua hawa si makamishinas. Hawa ni watu ambao wangepewa kiapo na mtu yeyote ambaye ni commissioner of oath. Haya yote yalikuwa ni njama ya kuchelewesha mambo. Sasa walipoingia pale wakatangaza wazi ati watu ambao wanataka wafanye application, baada wao tena kuchuja watu tano kusema wale ndio waliona kama walikuwa wanastahili kuwa na kuwa wenye kiti. Wakasemekana tena jamaa wale hawafai. Kasemekana tena watafute watu wengine. Ni kama wanajaribu kwenda kwa mwezi kutafuta wengine. Sasa hiyo yote imechelewa cha mambo. Wakati yale yakifanyika, wale commissioners ambaye tulisema tunataka waende nyumbani wamekita pale, wamekaa wanasema hawezi kutoka ofisini mpaka wa commissioners wapya waingie ndani. Sisi tunasema wale jamaa wana uchafu, hawafai wakae pale. Jubilee nasema atawezi kuwa na mwanya mpaka wabaki pale. Sheria ilisema tarehe 30 na ya Septemba ilikuwa siku yao ya mwisho kukua pale. Lakini sisi tunasema ukitaka kufananisha kwa mfano na ile tume ya ufisadi pale ambayo bwana Mume Matama timu na watu yake walitimizwa ofisini, hawakukaa na hakuna mtu ambaye alibaki pale. Walikulikuwa na mwanya, lakini hiyo tume ilizidi kufanya kazi. Juzi bwana Kinisu aliwachishwa kazi. Hakuna mwenyekiti kaimu ambaye anaendelea na kazi. Lakini kazi inaendelea. Kwa nini hawa jamaa wamebaki hapa? Nasema hawa jamaa wamebaki hapa kwanza kwa madhumuni ya kupata marupurupu ili yani commission kwa makandarasi pale. Pili, kufanya mpango ya kuweza iba kura kwa Jubilee. Ndio sababu yale yote yanafanyika. Wakati huu vile vile unaona wana Jubilee hawataki register ile ambaye itafanya watu wawe register kielektroniki ambaye iliwekwa katika ile sheria makamati maalum ilikubaliana. Yaani unaenda pale na unaweka kidole yako na unatambuliwa kulingana na hiyo kidole chako. Sasa hawataki haya. Wanataka tuzudi yale vile mambo yalikuwa ambayo yaliwazisha wao kuiba kura. Sisi tunasema hatuwezi kukubali. Tumeona njama inapangwa na Jubilee kuiba kura. Na ndio tumesema vile vile wameweka kampuni hii inaitwa KPMG ambaye hakuna kokote ulimwenguni ambaye wao wenyewe wamekagua register ya uchaguzi. Wamewekwa pale tu wafanye kazi ya Jubilee. Watakuja kusema ati register ni halali.
vile tulivyokwenda kwa katili kwa mahakama kulipatikana ati IBC ilikuwa na maregister siji 3 siji 4 akijulikani ipi miongoni yale yalikuwa ndio halali. Sasa tunasema hii ukaguzi ambayo tunaambiwa itaanza Jumatatu itakuwa ukagua register gani kati ya yale 4 ambayo walikuwa nazo. Kwa hivyo yale yote inaonyesha sisi ya kwamba kuna sarakasi ambayo inafanyika hapa. Ndio sababu sisi tunapiga mbio la mgambo kumbe wa Kenya ati mambo si sawa, hatutaki kungoja mpaka dakika mwisho. Sasa Jubilee wameitisha bunge kwenye kikao maalum wiki ijayo, wameleta miswada kadhaa ambayo wanataka bunge ipitishe kwa njia ya dharura, lakini miongoni yale sheria ambayo wanaleta ni kujaribu kuondoa vifungu vingine ambayo ziko katika ile sheria ilipitishwa juzi, ile ambayo ililetwa na ile kamati maalum tulikuwa tumeunda. Sasa haya yote sisi tunasema hatuwezi kukubali. Ndio sababu tumesema kwa Kenya wawe macho. Sisi kama viongozi wa upinzani tunawaambia Jubilee hatuwezi tena kuvumilia wizi wa uchaguzi tena. Haitafanyika. Kwa hivyo mnapendekeza kwamba shughuli ambayo inatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu isimamishwe mpaka watu wakubaliane. Yeah, and what options do you have suppose the tyranny of numbers is used again to pass these amendments through parliament? Uchaguzi sio ya Jubilee peke yao. Wakitaka kufanya uchaguzi peke yao wataendelea. Lakini kama wanataka uchaguzi wa Kenya mpaka kuwe na pande zote pamoja. Sisi hatuwezi kutishwa na wabunge wa Jubilee katika bunge peke yake. Maana yake wa Kenya wako hapa nje. Siku hivyo tuwaambia wajaribu kwa bunge, lakini sisi tuko nao hapa nje. If not then now, maybe we've just had news of some tragic events happening in Kitui during the demonstrations, which were also led by the former Charity Lilu, who is the NACO Kenya Party leader, and told that the former mayor of Kitui was crushed dead by a fire engine during those riots in Kitui. I don't know what's maybe your response to that, what's the events that are happening in Kitui. It is most unfortunate indeed. We've just seen the breaking news about what happened in Kitui, which is most unfortunate. We don't know the causes of it all right now, so it is not possible to qualitatively comment on it, except to condemn whoever was responsible for this kind of act of violence, which has cost us the life of a Kenyan. We really condemn those kind of acts. We need to do these things peacefully. Even elections, you've seen a lot of violence all over the country. We equally condemn those without apportioning blame anywhere. That we need to do our things in a more orderly way. We have condemned them on our side whenever it has happened, in court, wherever, also in Jubilee. So we really want to have a peaceful campaign, peaceful elections, so that innocent people are not injured during the process. Mr. Kaiseri is pushing to have those who are found guilty of inciting violence, politicians or even supporters, barred from contesting. Do you support that move in line with the idea that you're condemning those who incite violence or those such? We condemn violence in whatever way. But Kaiseri has now gone to the other extreme, the other side. He wants to control the police. Under the new constitution, the police are supposed to be an independent institution, not controlled by the political class. But Kaiseri, together with his peers, Mr. Kibichu, want to control the police. The other day, I was told the IPOA, the Independent Police Oversight Authority, produced their report.
of the police violence against civilians. For example, during those demonstrations, they shot and killed people in Siaya, in Kisumu, in Homa Bay, and they beat us people here on the streets here. And they would produce a report, which now they're being threatened by Mr. Kibicho, that they are not supporting the government. The police are not supposed to be supporting the government or the opposition. They're supposed to be neutral and independent. That's why you've got the Police Service Commission, then you have got independent police oversight authority. Now, Baran Kayseri want to remove all this and take us back to the days when police were being used by the administration to harass the people of this country. So we think that Mr. Nkaiseri is the wrong man for the job.